Chegejo ni muongo. Sabati ya hoye. Chegejo ni muongo. Ni muongo. Chegejo. Chegejo. Ili wale wengine waweze kuona sura yangu. Sawa sawa. Vijana na wazee na wakina mama, anaye macho hambiwi, anayesikia hambiwi. Baba amekuja na ujumbe. Baba amekuja kutangaza mbio la mgambo. Mbio na mgambo ikilia kuna Baba amekuja kutangaza ya kwamba kumepambauka, kumekucha. Jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Siku hizi mimi natangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Nasema ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi ya pili ilileta katiba mpya. Ukombozi ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. Na ni ya vijana. The economic liberation of Kenya. Maana yake wanzilishi wa taifa letu walikuwa wanasema tunataka mzungu aondoke, Mwafrika ashukue,
tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Naelewa vizuri? Hao ndio bado ni maadui wetu. Tena sema tusipobadilisha mtindo tutabaki hapa hapo. Naelewa vizuri? Sasa baba anasema tunataka tubadilishe mtindo. Tuanze na ile inaitwa uchumi mashinani. Unaona vizuri? Tunaanza kwanza kuelimisha watu wetu. Tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, wazazi wana pesa au hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Sawa. Wengine wapewe mafunzo maalum. Wengine watakuwa ICT experts, wengine watakuwa mechanics, wengine watakuwa electricians, wengine plumbers, wengine maseremala na kadhalika. Na wapate kazi wa maana. Hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mmekataa wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Sasa wanasema tunataka wale ambao wanataka kuanzisha biashara wapewe fursa na wapewe mkopo na serikali, na hawalipishi chochote mpaka baada ya miaka saba. Hiyo inaitwa the staging capital. Tunaona vizuri? Ili biashara yao ianze kunawiri. Hata ile shirika ya ushuru KRA izuiliwe kunyanyasa hawa wafanya biashara ndogo ndogo. Tunaona vizuri? Alafu vilevile tujenge maviwanda. Viwanda ambaye itachukua bidhaa natoka kwa mashamba na kubadilisha na iwe bidhaa ambayo watu wanaweza kutumia. Kwa kimombo inaitwa value addition to agricultural produce. Sawa sawa. Viwanda kama hapa kwenu, kiwanda iko hapa Mumias. Yanuiwa. Hiyo ndio najua ni swala nyeti hapa. Hiyo Mumias imekufa. Imekaa namna hii. Wakati mimi na Oparanya na Kibaki tulikuwa kwa serikali, ilikuwa inafanya kazi. Baadaye wale majambazi wameingia huko ndani, Mumias imelala mpaka sasa. Wakulima wa miwa wanapata shida. Tunapata shida. Juzi Uhuru aliweka jopo kazi. Ilikuwa inaongozwa na Oparanya, ambaye imepeleza pendekezo juu ya viwanda vya miwa katika taifa letu lote. Nzoia, Nzoia, Mumias, Chemelil, Miwani, Muhoroni mpaka Soni. Hiyo ripoti iko. Lakini wale wale unajua wamekimbia kule huko kwa bungeni na kwa mahakama kusimamisha. Senator wenu alikimbia huko kusimamisha. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mimi nimesahau jina yake. Takataka. Sasa tuna hakikisha nyinyi kwamba sio Mumias peke yake inafanya kazi. Viwanda wetu yote ya sukari zitafanya kazi. Sawa sawa? Tutahakikisha kwamba viwanda ambayo ziko zinafanya kazi na wakulima wanapata afueni. Kule tupokuwa kule Kitale ilikuwa ni shida ya mahindi. Hapa ni shida ya sukari ya miwa. Tutarekebisha haya yote ili watu wetu waweze kutembea na majivuno, wapate pesa kwa mfuko yao. Tumeelewana vizuri? Mambo ya miundo msingi. Nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, mimi ndo niliweka barabara hii St. Kisa Kumusalaba.
Hii segalagala sidindi. Alafu nini ebu yangu ekero. Haya yote ni barabara yangu. Sasa bado kuna zingine ambazo zitatengenezwa hapa. Yote itatengenezwa. Na stima vile vile tutaleta karibu ingie kwa vijiji, vijiji stima ingie. Tuwe vile vile na ICT network ambayo vijana wanaweza kuconnect hata ukiwa kama huko nyumbani. Sawa sawa? Wanaweza kupata ajira kwa kampuni ambayo yuko Amerika na yeye yuko hapa Kuputeri. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tuko na mpango ya kupigana na wale maadui. Kwa upande ya matibabu tumesema hatutaki kuona kama Mkenya ni mgonjwa hawezi kupata matibabu kwa sababu hana pesa. Hana pesa. Mimi mara mingi nimekuta watu wanakuja kwangu hako na cheti ya daktari lakini hana pesa ya kununua dawa. Sasa na unaona jamani mgonjwa. Nimeona watu wengine mtu ni mgonjwa akamekatazwa kuingia kwa hospitali ati ana deposit ya kupeka. Pale ingine unakuta mtu ameshatibiwa ameshikwa kwa wodi ati pesa bado haijalipwa. Na kila siku gharama inapanda. Bei ya kitanda ndani ya hospitali inashinda bei ya kitanda katika hoteli kama Hilton. Unaona vizuri? Eh? Saa ingine unakuta maiti imetekwa nyara. Imeshikwa kule katika mushwari. Ati mpaka mamilioni ilipwe ndio hiyo maiti iwachiliwe. Aibu kubwa. Wale wote ambao wameifiwa ndio bado wanapata adhabu. Na wao ndio wana huzuni. Ama sivyo? Haya yote tutayarekebisha. Tutahakikisha kwamba kila Mkenya ana bima ya matibabu. National Hospital Insurance. Sawa sawa. Wale ambaye hawezi kulipa italipiwa na serikali. Sawa. Sawa. Halafu katika taifa letu kuna wale ambao ni wafukara. Hawana chochote. Unajua kwanza unaanza kuna tajiri, kuna mbepari, kuna mkabaila, kuna mbwanyenye, kuna makabwela, kuna maskini, au kuna mfukara. Haya. Eh? Sasa wale fukara ni mtu ambaye hana chochote. Sio kwa kupenda kwake. Kuna eneo zingine nchi yetu ambaye mvua hainyeshi sawa sawa. Maji imekosekana. Na mboga vile vile imekosekana. Sasa wanyama, ng'ombe na mbuzi zinakufa. Hawana chochote. Kuna eneo zingine ambaye kuna kulima. Lakini mvua imepotea. Sasa mimea zinanyauka. Wanakuwa hawana chochote. Katika miji kuna wengine ambaye biashara imefilisika. Hawana chochote. Mwingine amefutwa kazi. Hana mapato. Mwingine ile kampuni alikuwa anafanya hiyo kampuni imeanguka. Sio? Sasa jamaa hata pesa za kulipa kodi hakuna. Pesa ya kununua unga kwa watoto hakuna. Watoto wanalala na njaa. Chini ya katiba yetu mpya haitakikani Mkenya yote alali njaa kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Tumesema tutaleta ile mpango ya kushughulikia wale mafukara. Vile inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazil, kule Namibia, kule Egypt. Mpango namna hiyo tutaleta hapa. Inaitwa Social Protection Fund.
na hiyo pesa tutaleta. Ndiyo sababu nilitangaza kuanzia mwaka ujao, kila Mkenya, kila jamii ambayo watakuwa hawana mapato yoyote, watakuwa napata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Munaunga mkono? Wangapi naunga mkono nione kwa mkono? Musikia wengine wanapinga, wanasema hiyo ni porojo, hiyo baba nasema uongo na kadhalika. Nasema mimi Raila Amolo Odinga baba siwezi kusema uongo, siwezi kusema uongo. Nawaambia ati pilipili shoila ya kuwashani kuwashani na sisi. Mimi najua pale pesa iko pale, hao watu wanapenya naye kwa hazina yetu na kuiba pesa yetu. Unajua hawa majambazi, hawa matapeli, mimi najua saa ile ambayo wanaingia ni nyembamba kama sindano, baada ya mwaka moja umefura kama kupe. Unajua akisa kwenda matoboa pale, anakuja naye amebeba kwa gunia. Mnawajua hawa? Si mnawajua? Si mnawajua? Unasikia, oh, mimi nataka kuja kufanya rambe ya kwa kina mama. Amebeba magunia 5,000,000. Nifanya rambe kwa kundi ya vijana 5,000,000. Oh, kwa kanisa askofu ana gari, amebeba gari amepeleka huko. Kwa shule watoto wanataka basi ya shule, amebeba anapeleka kule. Kila mwezi atoa 100,000,000, 100,100,000 pesa, msara yake ni 2,000,000. Hiyo ingine umetoa wapi? Umetoa wapi? Hiyo ni pesa yenu ambayo ameiba. Sawa? Mimi nitaziba. Nitaziba ile mianya. Mianya pale ambayo wanapenya naye na kuiba pesa zetu. Nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango ya kulipa wananchi kila mwezi ambao hawana shilingi 6,000. Hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Ni nini? Sasa mimi niko hapa na kijana wenu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyo Paranya ni rafiki yangu. Tulikuwa naye kwa bunge kwa muda mrefu zaidi. Baadaye tulipounda serikali ya mseto, niliteua yeye kama waziri wa mpango ya maendeleo, na yeye alichapa kazi sawasawa huko. Yeye alikuwa anafanya mpango kweli kweli, akileta ripoti yake kwangu na Kibaki. Yeye anatuonyesha hii imepanya namna hii namna hii namna hii. Akimaliza anawaacha mimi na Kibaki. Kibaki ananiuliza, Raila, mtu mrevu namna hii ulipata wapi? Mimi naambia yeye, huyu ni kijana wa Ingo. Ametoka Ingo. Sawa? Ndio baadaye akaniambia mimi yeye nataka kwenda kwa gavana Kakamega. Nikamwambia kwenda. Na tukakuja kusimbea na yeye akawa gavana mara mbili. Na amechapa kazi. Simechapa kazi? Simechapa kazi? Sasa mihula yake imekwisha. Mimi nimekuja kuomba ruhusa kwenu. Muache yeye aende na mimi huko juu. Mnakubali? Wangapi wanakubali aende na mimi juu? Sasa itakuwa nyinyi mambo yote pande hii.
Haminiulizi, ndakua mnamuliza yeye. Sawa sawa? Yeye ni mtu ambaye anajua kuchapa kazi. Na hiyo tunataka katika taifa letu. Nielewa vizuri? Tuko sawa? Tuko sawa? Najua hapa kwenu nyinyi hapa ni watu wa sport kabisa. Hapa ni watu wa sport kabisa. Katika upande ya riadha mko ndani yake. Pande ya mpira. Kabisa. Wachezaji wa mpira yuko hapa. Sio? Vijana wa Ingo. Tangu zamani. Hapa ndio kulikuwa Elijah Lidondi. Shemshi Moto. Okumomari Wembe. Jonathan Niva. Anyanzwa. Madegwa. Chiteshi. Si watu walitoka hapa ndii. Ngambo ile. Ama sivyo? Eh? Na ngambo ile. Kule chini. Kule ziwani huko. Kule kwa Bobby Oronge. Ambrose Nyapada. Sibo Wade. William Shege Uma. Alan Tigo. Steve Yongo. William Arudhi. Ogwanch. Majua. Wakati watu wa North Nyanza walikuwa nakuja kucheza wanawaingia na wale watu wa Ziwani huko wanakuja na mabasi. Mabasi ambazo zilikuwa zinazotiti barabara karibu mabasi 20 natoka pande hii. Wakiingia Kisumu wananguruma. Eh? Hey mama, ai ng'ombe. We mama, ai ng'ombe. Hey mama, ai ng'ombe wela we mama, ai ng'ombe. Siku hiyo Kisumu imewaka. Kisumu imewaka. Sasa kule sisi tulikuwa na anku yangu alikuwa anacheza huko. Tunaenda huko sisi kwa kiwanja. Pande ile wanaimba. Kama nene. Wololo, wololo, wololo. Wololo, wololo, wololo. Wololo, wololo, wololo. Wololo, wololo, wololo. Saiyo. Kiwanja imewaka. Wanaingia kwa kiwanja. Referee alikuwa ni mzungu. Linesman ni Wahindi. Sawa. Wanacheza mpira mpaka dakika mwisho. Timu ambayo imeshinda mishoe wanakwenda kusalimiana na timu ambayo imeshindwa. Sio? Manake asiyokubali kushindwa. Sivyo? Tunataka kuimarisha sport katika eneo hii. Mliona juzi tulikuwa na wanyama anacheza kule Tottenham, sio? Sivyo? Tunaweza kutoa vijana hapa wengine wacheze Arsenal, wengine wacheze Man U, wengine wacheze huko Barcelona, wengine PSG, sawa? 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 Itawezekana. Na tunajenga ma stadiums hapa international. Sawa vijana? Vijana mko tayari? Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Kuwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho. Risasi ni kura. Sawa? Sasa wewe ni mwanajeshi wa baba. Ili nikisema forward march. About turn. Fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Fire. Asanteni sana vijana. Hello. Mumesikia baba, si ndio? Pia mimi kama mwenyeji
Nataka niongee machache. Kwanza nyinyi mnanijua vizuri sana. Nataka nimshukuru nyinyi. Mmenipikia kura hii miaka yote. Tangu niwe mbunge wa hapa Butere. Miula miwili. Nikaingia mpaka gavana. Kazi yangu ya gavana karibu inafika mwisho. Na mimi nataka ni ahadi hapa ya kwamba mimi nitabaki na nyinyi pamoja mpaka mwisho. Najua wengi wenu mimi mko pamoja na mimi, sio? Nione wale wako na mimi. Haya, sawa. Na mkiwa na mimi, naomba muwe karibu na baba. Muunge mkono na baba. Munajua ya kwamba mimi wakati niliingia kwa bunge niliungana na baba mwaka wa 2005 wakati tuliunda chama chetu cha ODM, na mimi bado niko hapo kwa ODM. Nasema hivyo kwa nini? Tuna Waluya wengine wanasema Oparanya alikimbia Musalia. Sasa nani alikimbia mwingine? Tulikuwa pamoja katika ODM. Na yeye akatoka ODM akaenda kuunda chama chake. Sasa nani alikimbia mwingine? Na mimi nataka nimhakikishie wakati huu serikali iko hapa. Unaona wale wanasimama hapa? Hiyo ndio serikali ya Kenya mwaka ujao. Na mimi nataka nyinyi watu wa Butere mpaki kwa serikali. Muko na mimi? Mpaki kwa serikali kwa sababu serikali iko hapa. Mimi wakati niliingia kwa bunge nilienda upinzani. Sile shida nilipata upinzani, sitaki tena kuturudi huko kama watu wa Butere. Kama mimi singeongea na Raila huyu ndio atusaidie hii barabara yangu ya Kero, hii ya Kalagala Sitindi, na ile ya kwenda kule Sikomere kutoka hapo Bukonwe hapa Butere, tungekuwa nyuma kabisa. Kwa sababu ya kuwa karibu na yeye wakati alikuwa waziri wa mabarabara, ndio tukasaidiana. Kwa hivyo nina shukrani that nyinyi watu wa Butere, azua watu wa Kakamega, tumepaki pamoja na tunataka tupaki hapo paka tuingie serikali ya Raila Amolo Odinga. Mnasikia hivyo? Nani atakuwa president wa tano wa Republic of Kenya? Sawa. Nataka nikaribishe Junet Azalimu, alafu wangu afuate, alafu Kisita achukue. Karibu. Aya, Butere oye! Butere oye! Tusalimiane kwa mkono. Wangapi wanasema baba aendelee? Baba aendelee asiendelee? Baba aendelee asiendelee? Sasa mimi sina mambo mengi ya kusema. Nina moja peke yake. Nyinyi hapa watu wa Butere na watu wa Kakamega, nyinyi mnalima miwa kama sisi watu wa Migori. Na sisi wote tuko na shida. Lakini shida yetu kubwa kubwa ambayo imetusumbua ni shida ya viongozi ambayo wamekuwa brokers. Juzi nilikuwa bungeni. Niliona mswada ililetwa bunge ya kufufua Mumias. Na serikali ikatafuta investor ambaye yako na pesa ya kufufua Mumias. Senator ya hapa Cleophas Malala amesema ya kwamba paka alipwe milioni 50 ndio mumia zitafufuliwa. Tunasema shinde kwa jina ya nani? Kwa jina ya nani? Jambo la pili, mumeona jana tulikuwa huko Trans Nzoia. Mumeona vile Trans Nzoia ilifurika kutoka Migori huko boda ya Tanzania paka boda huko ya Uganda ya Trans Nzoia ni ODM. Simuliona? Na mwenye macho ambiwi tazama. Na mwenye masikio ambiwi sikia. Hii kura ya 2022 inaonekana waziwazi. Ni kura kati ya mtu mtapeli
mtu ambaye anaitwa William Ruto na baba, si namna hiyo? Wale wengine ambaye bado wanajiokotokota, naomba wajiokote haraka waingie kwa baba mapema sana. Mnakubaliana mimi watu wa Butere? Hii kura inakuja. Hii kura inakuja ni kura ambaye baba hana mpinzani. Kwa sababu historia ya William Ruto inajulikana. Yeye ni mwizi. Yeye ni mtapeli. Yeye ni muuaji. Yeye ni mkora. Yeye ni mfisadi. Mwizi ni mwizi. Mwizi ni mwizi. Mwizi ni mwizi. Na mwizi ni nani? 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 Kwa kumalizia. Kwa kumalizia. Mimi nataka kusema hivi. Hii kura ambayo inakuja ya 2022. Yule mtu ambaye mtachagua kwa debe ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mimi nataka kuambia wakina Malala na Ruto. Kwa sababu Malala mchana anatembea na Mudavadi, usiku anakula kwa Ruto. Sisi tunajua yeye bwana sidanganye sisi. Mtu mlefi mlofa. Mtu ambaye hajijui. Mtu ambaye kazi yake ni tumbo yake peke yake, hajui maslahi ya Waluya ama watu wa Western. Sasa hii kura kama sio baba ni Raila. Na kama sio Raila ni Agwambo. Na kama sio Agwambo ni Tinga. Na kama sio Tinga ni Jacom. Asanteni sana, Mungu awabariki, asanteni sana. Haya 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 watu wa Butere mrembe. Mrembe. Tupeperushe bendera ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Abantu wa Butere mlio? Mlio? Mimi nimekuwa na Mheshimiwa William Ruto miaka 2 tams 2. Mumekuwa mkiniona nikitembea hapa nikiwa kwa hiyo mrengo ya Jubilee. Mimi siwezi enda kwa upinzani. Na wakati huo nilikuwa nikiambia governor mimi kwangu Navakholo nitakupa kura kwa sababu wewe ni mchapakazi. Lakini pale juu hesabu imeenda kombo. Governor akaniambia Mheshimiwa mimi nimekuwa waziri wa mipango. Mimi nikamwambia ndio, lakini imeenda kombo. Kwa sababu ile ilifanyika mimi nikahepa pale juu. Lakini saa hii nimeangalia baba. Nikaangalia anapiga hesabu. 1 plus 1. Akaanza kuweka mlima ikaanza kukatika katikati. Akapasua. Mimi nikasema serikali inaundwa na mzee baba Raila Amolo Odinga. 2022 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakati ulisalamia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais wetu wa chama cha Jubilee. Mimi nina amri kwamba nitatembea na wewe. Na nasimama hapa watu wa Butere niungane na nyinyi tusaidiane kupeleka baba State House. Wangapi wanakubaliana na mimi tupeleke baba State House? Tuko pamoja. Baba na yeye tuko pamoja. Wakati ukifika 2022 baba akishika Mheshimiwa Gaba na mkono wakikaa pale juu, mimi na hao wenzangu tutaketi hapa tuhakikisha hakuna adui anakuja. Baba jeshi lako hapa nyumbani tuko ngangari. Wewe tembea na Governor Oparanya, lakini hapa kwetu na hawa vijana tuko sawa. Tutalinda kura yako, tuhakikishe kwamba umeenda State House. Mungu awalinde. Haya, tuna mwenzetu kutoka Murang'a. Murang'a kule kwa mlima. Watu wa Butere hamjambo. Hamjambo tena. Nyinyi ni mashemegi zangu, nimeoa hapa Busoso. Na mtu akiongea na mashemegi zake huongea ukweli. Kwanza nataka kuwauliza kwa sababu nyinyi ni Wakristo. Si katika cheo kubwa katika kanisa la Ukristo ni Archbishop. Si ndio ni Archbishop? Archbishop wa wizi Kenya hii ni nani? Ni nani? Wewe kijana ukipewa tinga na Wilbur utachukua nini? Tinga. Sis ukipewa Wilbur na tinga utabeba nini? Tinga. Tatu. Sisi katika mlima tushaamua. Tumesema ni wakati wa Mandela na watu wa Kakamega, shemeji zangu.
na wauliza leo mchana mzima, nani Mandela wa Kenya? Nani Mandela wa Kenya? Nani Mandela wa Kenya? Huyo huyo mwizi, huyo huyo, huyo huyo, huyo huyo mwizi. Haya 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 haya. ODM. ODM. Raila wapi? Raila wapi? Raila wapi? Sasa wakati huu nataka kuwaleta waheshimiwa wengine pia. Nataka kumleta mheshimiwa wa Nandi. Mheshimiwa kutoka Rift Valley, mheshimiwa Tarus. Amjambo. Butere amjambo. Mimi natoka kule Rift Valley. Chamgei, nasikia mtu ananiambia chamgei. Kuwashukuru nyinyi nyote. Kwa sababu kwa historia nyinyi mmetuonyesha dalili ya kiongozi bora. Kwanza kwa governor wenu, tumetembea hapa tukitoka kule Rift Valley. Tumeona barabara, ni barabara ya ukweli. Hakuna potholes, haijakulwa. Na nimeona pia mashule zenu ziko sawa. Sina mna hiyo? Na hii inji yetu ni kama ile meli. Kule Rift Valley, ile meli tulipanda imetoboka. Inaingia maji ndani. Na tunauliza, ni nani alitoboa hii meli? Tumejua ni nani alitoboa meli. Pesa yetu ya mahindi imekwenda. Pesa yetu ya barabara imekwenda. Na Kenya hii tunataka mtu wa kuokoa hii meli. Ni nani ataokoa hii meli? Baba ataokoa hii meli. Ni wangapi wanakubali ni baba? Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya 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 wana beru mrembe. Baba amesema niwaambie. Hajamaliza speech yake. Bado hajasema kitandawili na hajatangaza mpira. Bado mambo bado. Mheshimiwa Fred Gumo. Haya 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 haya. Abantu babutere mrembe. Mrembe gandi. Sasa mimi nimefurahi sana vile mmekaribisha baba. Mmekaribisha vizuri. Sasa nyinyi nasikia ati yule jamaa wa Wilbaro ati kila siku anakuja hapa. Kila siku anakuja hapa. Mtapatia kura kweli? Yeye aliahidi watoto wetu laptops. Baada ya miaka 9 anatuletea mahwilibaro. Sasa hwilibaro, hwilibaro ni kitu ya kubeba simiti ama ni ya kupatia sisi wa Kenya? Kwa hivyo nyinyi mnajua, mmeambiwa hapa na mzee, ana kila siku ile pesa anatumia ni shilingi milioni ya 50. Kila siku anatoa wapi? Na juzi alipoingia kama deputy president alilipwa ndio support Uhuru. Alilipwa, alikuwa hata kitu, alikuwa mawaya. Sasa mtu ya mawaya, alikuwa mawaya, hii pesa ametoa wapi? Anakuja hapa, mdomo ndio hiyo kali ya ukora. Na unajua ukiwa na mtoto, akiwa na mtoto ambaye unaona mdomo yake kila za pa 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 pa, huyu atakuwa mtoto mzuri kweli? Huyu ujanja wake na watu wote ambao wameiba wakipelekwa kotini wanakimbia kwake na anakaribisha.
ukikaribisha mwizi, si hata wewe mwenyewe ni mwizi? Utakaribisha mwizi kama wewe sio mwizi? Kwa hivyo mimi nimetoka sasa na kutembea na baba. Nimesema tutaenda mpaka tuone huyu jamaa na wili baro yake ameangushwa chini na aende kabisa. Rishwa! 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 Asante. Sasa tuna yule simba wa Busia, simba wa Budalangi, anaitwa nani? Wanjala. Uresanyero mumiaka Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Abantu babutere, you know, ni serious business. This is very, very serious business. Buri every evening, kila jioni, kila mtu ukaa kwa TV na kwa radio. Siku hizi tuko hata na radio za Kiluya, hata za Kijaluo, hata za Kikalenji. Hata television ziko za Kiluya, za Kijaluo na za Kikalenji, hata ya Kikuyu. Si kila mtu uona TV? Sasa vile mumeangalia hapa Kenya, vile siasa 22 inaendelea, ni munaona ni wanaume ngapi wanaenda kupambana? Ni wanaume ngapi? Ni wanaume ngapi? Ni wanaume ngapi? Tuko na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa na huku kwingine tuko na mwizi William Samoe Ruto. Sini watu wawili. Nataka kuambia namna hivi ya kuamba ndugu yetu Musalia, sisi tunampenda, ni mtoto wetu, lakini awache kutudanganya tupoteze kura zetu. Tunataka kura zetu zote. Raila anatoka hapa, tumweke zote. Huu! Raila ingia State House, zile shida Raila wanapata ndio shida sisi tumepata. Raila akienda retire, ndugu yetu atakuja tena tumshike mkono, si ndio hiyo? Sisi tushikane kama Waluya, na tumeamua mahali Waluya wanaanzia paka mwisho. Tumesema tunaenda na Raila Amolo Odinga, alafu tunasema 2022 Raila anachukua, anaweka wa. Turudia sisi wote pamoja, si ndio? Tunasema 2022 Raila anachukua, anaweka wa. Alafu nikimalizia kwa sababu ya muda, watu wanataka kuongea ni wengi. Nasema namna hivi, Raila Amolo Odinga abaki kuitwa baba. William Samoe Ruto abaki kuitwa mwizi. Haya, umesikia hiyo? Sasa mama county ya Kakamega. Tere mrembe kwa mama, vijana mpo, wazee mko, mimi sawa ni mama county wa Kakamega, sauti ya Kakamega, sauti ya kina mama, sauti ya vijana, sauti ya wazee. Bandu bebu tere. Farasi ni ngapi? Na yetu ni gani? Baba. Nani mkombozi? Baba. Nani mkombozi? Baba. Nani atatukomboa? Baba. Mimi kama mama nasema hivi. Miaka nenda, miaka rudi, tumepigia Raila Amolo Odinga. Sasa hivi ako kwa ward. Ako na mimba ya miezi saba. Anataka kusukuma mtoto. Na huyo mtoto ni fifth president of
Kenya. Wangapi tunapigia Raila Amolo Odinga? Baba, we are safe in your hands. Sindio? Sisi tuko safe kwa mikono ya Raila Amolo Odinga. Anachukua, anaweka. Haya, haya, asante Mama County. Haya, tunamuleta senator wetu Shionga. Mama Signal. Haya, vijana ria! Vijana chua! Vijana chua! Unachukua, unaweka. Haya, mimi nataka kumuambia kitu moja. Mimi ndiye naitwa Mama Sikino. Na baba, nataka kukuambia kitu moja. Nikiwa hapa Sabaya, mimi nataka kusema sisi ni mashabiki. Na mashabiki sisi ndiyo tunaumia. Mashabiki ndiyo wanaumia. Baba, mwaka huu tunataka tuingie Ikulu Nairobi. Na tunataka mtu wako huko anaitwa Ruto. Huyu mtu alipewa kazi. Akapewa aendelee kwa miaka 10, akafikisha katikati, akatoroka. Sasa wewe umeletwa ndani. Unaongea na rais. Chukua hii kazi, tukate, twende, tufike Ikulu Rwa. Vijana oye! Vijana Rwa! Vijana chwe! Vijana tap! Asaten! Haya, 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 haya. Sasa, ni wakati sauti ya mheshimiwa Gorogoro. Gorogoro! Haya, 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 haya. Abil Bushuru Nanjendo alikuwa candidate wetu wa ODM. Nanjendo endelea. Abantu bebitere mrembe. Emrembe ja papa. Papa icho lolo. Basi leo sisi kama watu wa Butere tuko na furaha maneno tumekaribisha mkeni wetu ambapo yeye ndiye atakuwa president wetu 2022. Na vile mmesikia, yeye anaenda kuwa president wa Republic of Kenya. Alafu kwa bahati mzuri, baba, sisi tunataka kusema asante, manake umetujukidia kijana wetu Wycliffe Ambeta Oparanya. Mwende mkae na yeye huko. Asante sana. Na mimi kama Habil na Njendo Bushuru Korokoro nipaka hapa na nyinyi mrio mnako. Sasa tumpatie nafasi hii wena. Haya, labola. Haya, bana beru mirembe, bana beru mirembe, tunataka tusikie sauti ya Migori. Wamama hai, vijana mpo? Mimi naitwa Fatuma, full network kutoka Migori County. Na mimi nataka kuambia kama msichana, kama mama, nasikia vijana munaidiwa kazi. Nataka niwaambie mimi ni msichana natembeaga usiku. Nikiwaambia hiyo long haina kitu, nasema ukweli haina. Nikiwaambia kazi kwa vijana hana, hana. Mimi nawaambia kama kijana mwenzenu, huyu ni baba yetu. Na baba kamwe hasemi uongo, si ni kweli? Baba ametuahidi 6,000. Na kweli tutapata 6,000, vijana oe! Nasema hatutakula fea ya mtu tena. Tuko na fea yetu, haleluya! Haya, mmesikia sauti ya huko mikozi kwake tafadhali. Haya, sasa tunaruka. Tunaenda kule, tunatafuta senator wetu ambaye amejenga chama cha ODM katika Vihiga County, the incoming senator, mheshimiwa nani? Osothi. Haya, watu wa Butere, mrembe, mrembe mia, mrembe te, mrembe swa. Hii ni sauti ya mheshimiwa Godfrey Osothi, kijana jirani yenu hapa Luanda,
abandu bumu sala. Na leo nimekuja kusalamia nyinyi kusema kwamba kuna viiga mahali natoka, na mimi natafuta seneta huko. Mahali natoka watu wa viiga wanasema raundi hii, raundi hii rais 2022 ni nani baba. Jambo la pili, na ili watu wa Kakamega, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyo jamaa ambaye mmesikia wakimtaja hapa, mheshimiwa seneta Malala, alikuwa rafiki yangu mkubwa. Lakini mimi tuliwachana na yeye kwa sababu ya mambo ya utapeli. Wakati wa kugawa pesa, ile pesa ya Division of Revenue kuja kwa makaunti, yeye kwa sababu ya kutaka pesa kidogo kidogo, akaenda akapewa pesa, akasema Kakamega isipewe pesa, ati pesa ya Kakamega iende Turukana. Mnikubali hiyo? Hapo mimi nikakasirika na yeye. Hapo ndio alitoka akasema anaenda kwa Mudavadi. Sasa amepeleka kule utapeli. Mchana wako na Mudavadi, wanamwambia wewe tunataka uingie debe, hata kama utaanguka na kura, uanguke na kura yetu. Nyinyi Waluya mnakubali mpigie mtu kura mwenye ataanguka? Mnakubali mpigie kura mtu aliyeataanguka? Kwa hivyo mchana wako na Musalia, wanamdanganya. Usiku wanaenda kwa Ruto, wanachukua pesa. Wiki iliyopita ati wameenda wanasema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba mheshimiwa Mudavadi akue kwa debe ndio Ruto aweze kugawa kura ya Waluya aingie kuwa rais. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Kwa hivyo muangalie vizuri sana. Sisi Waluya hatutapangwa na matepaili. Tuko na wazee wetu hapa wa heshima, mheshimiwa Gumo, tuko na mheshimiwa Oparanya na wengine ambao ni wazee wa uzoefu. Watatupanga na washatupanga, na safari ni ya Raila Molo Odinga. Na hiyo gari ingine, nyinyi mnajua mimi hata ni mbunge kwa hiyo chama. Niliwachana nayo kwa sababu hiyo gari ni gari haimalizangi safari. 2002 haikumaliza safari. 2013 haikumaliza safari. Hata kwa NASA hakumaliza safari. Hata saa hizi One Kenya Alliance mmeanza kuona ni kama safari haitamalizika. Kwa hivyo sure bet ya jamii ya Waluya ni mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na Raila akiingia huko, sisi tunajua tuko na kijana yetu ambaye atatuangalia maslahi, na atakuwa na kiti kubwa, na huyo kijana ni mheshimiwa Wycliffe Ambeza Oparanya. Mumenisikia? Sasa kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Farasi ni wawili, hao wengine ni punda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, asante sana, makofi kwake. Haya, mheshimiwa Shinali, mjumbe wa Ikondomani. Haya, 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 Butere waye! Butere waye! Mimi ni jirani wenu wa hapa Ikolomani. Naitwa Bernard Shinali. Mimi mnajua mahali natoka, na mimi sipendi kucheza karata. Wakati huo nilikuwa Jubilee. Muliona, na nikaambia hata ndugu zangu ya kwamba mimi nitakuwa kwa serikali. Saa hii mkiniona hapa, mjue Uhuru Kenyatta hako hapa. Kwa sababu mimi nimetoka huko kwa Jubilee, na simama hapa na ruhusa yake. Mirembe boss. Mumbuliranga. Nenya kuimbereza Raila Luimbo Lala. Harikale hatiti, harikale hatiti, harikale hatiti. Bado wewe mwamanya kuimba? Harikale hatiti, Raila weru alabira,
Oh, Alavira. Oh, Alavira. Oh, Alavira. Raila Weru, Alavira. Mriyomu nonyasaya mlendi. Baba, kuna baba, Raila Molodinga, hapa kuna kijana. Aya, hapa kuna kuna kijana yetu ambaye anangoja defense ya kule Busia. Yeye ni kinara wetu huko, anasimama na nguvu, bwana Paul Otoma. Asante sana. Aya bandu babutere mirembe. Mirembe cha mwami. Mirembe cha Raila. Odie. Muriala lada. Mimi sina mengi. Nimekuja kujiunga na nyinyi hapa kushabikia kwamba sisi wote watu wa mkoa magharibi wakati huu tusipoteze rada. Tusipoteze rada. Tushike rada mzuri kuanzia kule Busia paka kule Trans Nzoia tulikuwa paka Vihiga na hapa Kakamega na Bungoma. Kwa sababu siasa tumeambiwa kila wakati siasa ni kujipanga. Siasa note panga ni bakupanga. Na sahi sisi lazima pia tujipangi. No kwe panga kwefwe. Esai babu orambo kuinya kweringa ale. Ata muda ala liyao. Ni watu kami engombe suwe panga. Omanyo tinonye inyala huocha. Ya eduasi. Ya kuretrabana. Aba tusamabe hereda. No daka tuunditu didi. Tuna tukotre tuunditu dumira kumolu. Tuunditu chire. Tukaira ina atasi. Kona si. Ebi abo nanyola. Ulani fe kumare kuanga sano esurusi. Kumare kuanga sano esurusi. Opara nyariyan. Bamaro mudire muhono railariyan. Kuwolanga kutilukendo luno kuanya akana miyaka kino kiosi. Nasaye mba rengira. Kandi mwinya kwe kwachuli. Situngangane pamoja hii miezi imebaki nane pia sisi tufungue mlango watu wetu pia waoneko utamu ya State House. Mutasimama na Raila? Mutasimama na Oparanya? Mutajipanga kisiasa ama mutangoja kupangwa? Tumejipanga. Kumare kwepanga. Kwa hivyo 2022 mimi nasema tuende pamoja. Santeni sana, Mungu wabariki bandu wabutere. Haya. Bana Mheshimiwa Raila Odinga, tuna kijana yetu pia ambaye anatungojea kule Mumiazi East ambapo kuna wakora wengi huko anajaribu kutupambania. Selazia. Vijana oye. Mimi naitwa Peter Salasia. Mimi najua watu wengi wamekuja kutoka Mumias na watu wamependa baba sana. Mimi nataka nishukuru baba kwa sababu yeye ndio jawabu la shida la Kenya hii. Akienda coast anajua shida ya huko. Akienda mlima Kenya anajua shida ya huko. Lakini huyu jamaa mwingine akikuja hapa anatuambia mambo wilbaru. Mulisikia juzi yule jamaa wa Senate huyo akinipiga kule Makunga. Baba mimi nakuunga mkono, huyo ndio shida yetu ya Mumias hapa. Mumias East, mimi niko huko kukomboa kiti ya ubunge ya Mumias East. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Sasa kwa heshima na taadhima na ningependa kumuita deputy governor naye aweze kuzungumza. Watu hapo tayari mrembe mno mwezi. Mrembe mno hani. Mimi ni machache. Mimi nilikuja hapa kusema fifth president wa Kenya ni nani? Ni nani? Na baba anapepa governor wangu Wycliffe Ambetsa Oparanya aende naye Nairobi. Ndio. Wangapi wanakubali hiyo? Na mimi nimekuwa na Ambetsa Oparanya tangu 2013 mpaka sasa. Mmekubali kwamba amefanya kazi mzuri, si ndio? Oparanya amefanya kazi mzuri. Alifanya kazi mzuri hata wakati wa kipake huo, si ndio? Na baba amemwona kwamba ni mtu ambaye mfanyi kazi. Na mimi nimekuwa naye. Na mimi nimesoma kazi yake. Akienda juu. Je, Kakamega ipaki bure? Kakamega ipaki bure? Basi, wakati ambao governor anaenda huko nje akitembea, huwa mimi naweka mikuu yangu kwa viatu vyake. Nikisikia amefika Kisumu, natoa mikuu haraka. Naweka hapo. Lakini nataka tupaki hapa. Lazima tuchenge serikali yetu ya Kakamega kuanzia 2022 na mbele. Wakati ambao governor anatuletea mkate mkubwa,
na hiyo slice ambayo tunayo tushirikiane vizuri. Si ndio? Asante sana. Mimi naitwa Phil Mseve Kutima ambaye nitakuwa naye. Asante. Hai. Nasa. Ngoja. Wacha tumpatie. Sasa pana wewe mrembe. Sasa baba anataka kurudi kuja kutoa kitendawili. Sasa kabla ya hapo nataka dakika moja moja kwa hao wawili. Ngoja. Mheshimiwa wa hapa anaitwa Saitama. Dakika moja. Ah, vijana tusilale. Vijana tusilale. Mapambano. Butere hoye. Baba, sisi napikia wewe kura kwa sababu wakati ulikuwa prime minister ndio ulishika kijana yetu Paranya mkono. Mnakumbuka? Tumekuwa na Ruto kama vice president ajatupea kitu chochote. Sasa baba kura ika hapa. Na wakati ulikuwa hapa mara kwanza, mara mwisho baba, mimi ndio nilifalisha kofia ya ODM kwa uwanja hapo. Na vile umesema unaenda na Uparanya Nairobi, vijana wa kubaki Butere ni mimi baba. Baba nika hapa. Baba nika hapa na ODM tumeshikilia na tutapeana kura. Na mimi nikiwa hapa kama mheshimiwa MCA Marama West, tunasema tumpigia Sande anapochukua governor wetu aende, sisi tujipange nyuma. Si hivyo? Asandeni sana, mkaribishe baba na tupige kura. Vijana oye! Vijana oye! Mimi naitwa Joe Longoro tu ama Mindo Major Leader Kakamega. Na mimi nataka nihakikishie baba. Baba mtu asikutishe. Wale vijana wanasema Kakamega tuko na vijana barubaru. Na mimi ni mmoja wao. Na nataka nikuhakikishia kwamba huyo kijana ambaye anasumbua kwa Senate, ukirudi hapa utapata mambo imebadilika. Tayari sisi tuko gangari, jeshi lako liko gangari na tunaenda kupigana mpaka tuhakikishe kura zote za Western zimeingia kwa mfuko yako. Sisi sio wajinga baba, tumekufa na wewe. Tumetoka na wewe mbali, milango ya Kanani imefunguka, hatuwezi wacha wewe baba, tunaingia na wewe baba. Eh, wa mama hai. Vijana mpo. Kwa majina tumuite mheshimiwa Kristi Nongoma, kiongozi wa kina mama katika eneo bunge la Butere la mama ODM. Wa mama hai. Saa hizi nimefika wakati wangu, nikaona nikamweke mama aliye mgongoni mwangu, mama Winfred Mbogo. Kwa wakati huu ndio mama ODM. Wa mama mko. Aya, tunasema ya kwamba ODM kibao mbele, na tunashukuru Raili kwa kila kazi ambayo ametufanyia. Na watu wa Butere mko, mtatusaidia ODM. Wa mama mko. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wana wa Mirembe. Sasa mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega. Na mimi nakaribisha watu wote wakuje kwa chama. Hiki chama kinaenda kutoa rais. Na chama ambacho kinatoa rais lazima tukue ndani, ya serikali. Wamekuwa kizoea kuiba kura za baba, mimi sikuwa chair. Sasa mimi niko hapa kama chair, hakuna mchezo. Hapa tunaenda mbele. Na kama mtu akijaribu kuiba kura, tutamalizana na yeye. Na sasa hakuna mtu kusimama mbele yetu tukitafuta uongozi. Na wale ambao mnataka kuja kwa chama muje, tutafanya nomination ambayo itakuwa free. Mumesikia mheshimiwa deputy governor akisema governor akienda na yeye pia angejaribu. Lakini mimi nataka kuambia pia ni sawa akuje katika hivyo kwa chama cha ODM hivyo, tutakuwa na mchujo wa governor. Kwa sababu mimi pia natafuta kiti cha ugavana wa Kakamega County. Kwa hivyo kuna wengine na wengine, tutafanya nomination ambayo itakuwa sawa. Watu wasiogope, si namna hiyo? Kwa hivyo baba, kaa hivyo, kaa ngumu,
si tuko hapa, chukua governor Oparanya, enda naye kule juu, na mimi hapa chini, nitaendelea kuchapa kazi, nikimaliza chama cha ODM. Chukatika rio? Asante sana. Nataka kumrudishia Junet, ili aweze kutuendeleza. Wacha baba tufungie mkutano sasa. Baba karibu. Hello. Hello. Tendawili. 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 Alifuata nyayo kwa kunusa rufu. Mwishoe akapasuka msanda. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Munipate mimi mji basi. Nichukue Butere na Kakamega. Hiyo ni fisi. Mnajua hadithi ya fisi? Hadithi. Fisi alikuwa anafuata nyayo ya swara. Ananusa, anafuata. Ananusa, anafuata. Akafika mahali, akapata kama hiyo, nyayo sasa zimepanda. Zingine zimeenda kushoto, zimeenda kulia. Akaanza, ajui aende kulia au kushoto. Amechanganyikiwa. Akaanza kutembea namna hii. Mwisho akapasuka msanda. Usikia hiyo? Eh? Sasa mnajua wale wengine wanatembea namna hii, wakifika mahali anana nyayo imeenda pande hii. Pande hii ajui kama hii ndio ODM. Pande hii ni inaitwa UDA. Pande hii na pande hii, si unajua hawa ambao wamechanganyikiwa, si unawajua? Si mnawajua? Kio nyinyi ndio mmesema. Rege tulipeleka likizo, lakini likizo tu imeenda half time.